Hello guys, it's Warrant again, Warrant Show. Tena tuko na mwingine. So let us know the area, tujue mtaa, tujue wenye tuko nayo ndani in Moroni. Jina? Naitwa Lucy Ludwin. Lucy Ludwin the Queen. Na tuko na Lucy Ludwin na tunataka kujua story ya Lucy Ludwin ndani dance. Contact na us, tumemaliza na mwingine na mwingine alisema vinosh, wacha tujue kama huyu like. Okay, Lucy Ludwin, uko na boyfriend? Niko na boyfriend. Ako na boyfriend, unaweza mtaja? Naweza mtaja. Amesema anaweza mtaja, anaitwa nani? Anaitwa Hesbon Ochieng. Hesbon Ochieng, kama umepata hii video, comment hapo down juu, umependwa by the way. It's very difficult mtu ataje boyfriend rake kwa kamera na amesema ako na boyfriend. Okay, Hesbon anakupeleka aje? Anapeleka poa. Anajua ile mambo. Anajua. Anakutreat goodly ile 100%. Hakuna doubt, hakuna doubt. Si doubt. Hesbon umependwa na hakuna doubt. Ha, bade mtaa inakupeleka aje? What, bade unaweza sema nini about mtaa ya Moroni na all, yani place uko? Mimi niko sawa. Uko sawa nayo mtaa inakupeleka vipoa? Nice time, bade, nice to meet you.